Polisigami oye! Oye! Polisigami safi! Safi! Ndugu zangu, kuelekea sikukuu za Pasaka katika maeneo yetu, tuendelee kujilinda. Safi kabisa. Wote kwa pamoja tuendelee kuwa makini kuhakikisha sikukuu zetu zinaanza salama na zinaisha salama. Safi. Kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Safi. Ulinzi unaanzia nyumbani kwako. Safi. Na maeneo yote tunakoshinda. Kwa hiyo kwa pamoja tuhakikishe tunazuia uhalifu kwa kushirikiana kupitia falsafa yetu ya Polisigami. Kweli. Polisigami hiyo hiyo tuendelee kuitumia kupitia ulinzi shirikishi. Safi. Kwa hiyo kila mwananchi aliyeko hapa katika eneo letu tuhakikishe tunakuwa salama katika maeneo yetu, hasa hiki kipindi cha sikukuu. Safi.